Asalamu alaykum ndugu zangu katika imani. Jamani wanawake wenzangu, naona mmekasirika kusema kwamba mwanamke haruhusiwi kuolewa na mume zaidi ya mmoja. Hivi ndugu yangu hicho kitu hakipo na la hakitakuwepo. Wewe kasirika, nuna, lakini hicho kitu hakipo na la hakitakuwepo. Ukitaka ukaidi wako, fanya. Ni huo ni ukaidi wako. Lakini kuna hasara kubwa sana. Kaka mbe unanisikiliza. Uyo mkeo akichiti, umemtolea mahari, umemposa. Mahari ukaitoa. Harusi kafanyika, ukaigharamia harusi mwanzo mwisho. And then mwanamke huyo akaenda kupata mtu mwingine huko. Wakachati mpaka wakapendana. Akatoa mgumosi mguu pili akakuchiti. Mwanaume ukapiga moyo konde, ukamchukua mke wako umweke ndani. Na kwambia tena kweupe. Yaani huo ni mtihani umefanya, kwa sababu ukishamrejea yule mkeo, si kama ndio atacha kuchati na yule mtu. Haachi. Penzi linaendelea japo kimya kimya. Unajua what next? Ndio hapo mtakuja kupigana babisu na mwanaume mwenzio, ama muuane na mkeo mwache watoto yatima. Wangapi mwacha watoto yatima kwa sababu hiyo ya upumbavu? Wangapi mwacha watoto yatima? Watu wangapi wameolewa kwa sababu hiyo? Eh? Kwa sababu hiyo, kwa sababu haijawekwa hivyo mwanamke weye. Wanaume wanne wa nini? Eh? Hizo tena ni hisia ukiwashawasha. Maneno ya marehemu Nyundo jamani, kweli? Mwanaume ukishamrejea mwanamke wako ni mtihani, kwa sababu it's so painful, you won't agree that. Inabidi hapo tena uingie kazini, uanze kupigana mwanaume mwenzi, muhatarishe maisha. Cha nini kaka watu ukajitakia kufa kabla ya muda wako? Usiotafuta mke mwingine ukaoa, ukaenjoy maisha, ukalia watoto wako. Hata kama watoto wako akiwachukua, mwache awachukue ndio huko anakwenda. Wewe fanya jukumu lako la kusomesha watoto wako and to take care your kids. That's it, enough for you. Lakini ukijichanganya ukasema huyo mke unamrejea, hawa hawaachi, kwa sababu kwanza ule mke wako hata kuwa na imani na wewe, ataanza kujiuliza, hivi kweli mume wangu kanisamee kirahisi rahisi kama hivi? Je, akikuwa wewe ili apate kumuita huyo huko ndani, kwa nini mwache watoto yatima? Kwa nini mtu uhatarishe maisha yako kwa mtu ambaye hafahamu? Hakuruhusiwa mwanaume kuzini, ila ameruhusiwa kuoa mke zaidi ya mmoja. Mwanamke wewe ndio umeruhusiwa mume mmoja. Lakini si kama mwanaume karuhusiwa kuzini. Nilichosema tu tofauti ya mwanamke na mwanaume. Mwanamume ni anapenda the same time anatamani. Lakini si kama nimesema wao wameruhusiwa kuzini. Jamani mwe mnaelewa. Na wengine mnasema anachiti vizuri. It's you my friend, not me. Dhambi zako sio zangu. Haunikomoi. Go ahead. Doing.